Islam TV Television ya bismillah walhamdulillah wa wa wa, wa baraka ala rasulillah. alaykum wa rahmatullahi walhamdulilahwawaabkrasullahasalamu Ndugu yangu unayenifuatilia ni kwamba nikukumbushe kitu kimoja katika siku za nyuma ilipita clip kwenye mitandao ya dada akitembea kwa kujiburuza chini dalili ya kuwa miguu haina tena kazi hali lisikitisha kila mmoja lakini ni kama yaliishia hapo siku zilivyozidi kwenda ilinijia ripoti kuwa dada yule anapoteza sasa anashambuliwa na tatizo la macho subhanallah nikawa nimeona tatizo linakwenda kuwa sasa tete lakini hili la macho kwa kiasi fulani naweza kulibeba kwa uwezo wake allah Ta'ala nilifanya naye mawasiliano kule mkoani alipo ili aweze kufika bujumbura alikuja Bujumbura sehemu alipofikia kama unavyotuona hapo ni harakati za kumpeleka hospitali kuonana na madaktari wa macho zoezi lilifanyika vipimo baada ya vipimo hadi kuandikiwa dawa na mwishwe kabisa kuandikiwa miwani vyote hivyo kwa uwezo wa allah subhanahu wataala vikawa viko chini ya uwezo wetu ndani ya uwezo wetu vikawa vimepatikana niliona si busara kurudi mkoani kwake pasina kuwaona madaktari wa miguu angalau kujua anasumbuliwa na nini kwenye miguu yake kama unavyomuona ni nyanyua nyanyua hawezi hana harakati hata ndogo kwenye miguu yake ni dada mwenye umri wa miaka thelathini na uh, watoto watatu uh, wanaye kwa hiyo tuliwasiliana tuli na ma, ndugu zetu madaktari watuelekeze wapi tunaelekea kwa tatizo hilo mmoja miongoni mwa ndugu zetu aliniashiria na kusema muone daktari ambaye anahusika na kitengo kinaitwa nerohiirien eh, kwenye tanganika hospital nikawa nimejielekeza na dada huyo hapo tukamuona daktari vipimo baada ya vipimo na hatimaye majibu yakawa yametoka dada tayari vifuniko vya magoti mafuti yote mawili tayari viliharibika kwa hiyo hakuna matarajio yeye kuweza kutembea lakini anaweza tembea kama atafanyiwa tu njia moja na na kubadilisha vile hiyo ni operation ambayo si ndogo daktari tuliyemkuta hapo alitufahamisha ili kujua kwa kina zaidi anakuja mwenzangu ambaye ni mjuzi zaidi yangu mimi mzungu atafika hapa tarehe kumi na mwezi wa kumi na moja atakuwa yupo hapa hivyo tulipewa ahadi ya kurudi tarehe kumi na mwezi wa kumi tumerudi pale hospitali kama unavyoona daktari huyo akiwa na mgonjwa wetu na masuala mbalimbali mbali, na vipimo mbalimbali alithibitisha kuwa gonjwa hilo linaweza epukika iwapo itafanyiwa operation upasuaji nilipendelea kujua na kumuuliza daktari atupe uh, sura ya malipo inaweza kugharimu malipo kiasi gani uh, operation yenyewe hapo waliingia kitaalamu kwa vifao na kadhalika kama unavoona karatasi yenyewe ya malipo ikawa imetoka karatasi malipo ya mwanzo ni pesa hizo ambazo unaziona milioni kumina sita laki tisa na fank tano kwa upasuaji wa mafuti yote mawili dada hali yake ndio hivyo tena lakini tunampoza moyo anao ndugu zake sawa waislamu na wasiokuwa waislamu sote ni binadamu kumbuka anasema mtume muhammadi salalwsam ahiba linnasi tuhibu linafsik wapendee watu kile unajipendea wewe mwanao akikutwa na hilo tatizo sehemu wewe hulali utafuatilia kwa mawasiliano usiku na mchana. Kwa hiyo imani ya mtu inakamilika pale ambapo atajitupa katika matatizo ya wengine kama anavyojitupa kwenye tatizo lake mwenyewe. Lakini kumboka pia Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anafahamisha eh, fukuzeni matatizo yenu kwa kuzitoa sadaka zenu kwa wingi. Kwa hiyo ndugu yangu eh, unayonifuta ni dada huyo sasa hivi mgonjwa zinapita namba zake za simu hapo na ndio lumikash tuweze kufanya fikra kwa pamoja tunaokoa hilo kivipi nilimwaga daktari pale na kumfahamisha tunakwenda e, sukumana tuone e, la kufanya kwa hiyo alinifahamisha mkiwa tayari rudia utakuja kuchukua ahadi nyingine mpya ya mimi kuwa nipo hapa kwani naangaika nchi baada ya nchi kwa kwenda ninasaidia matatizo ya watu kama hao hiyo ndio ripoti eh, kwa ufupi kwa hiyo mpendwa ambaye unanifata sote tushikamane kwa kumweka dada sawa kisaikolojia kwa kumweka dada sawa kuonyesha kuwa anao ndugu zake viumbe wa allah subhanahu wataala nani mwenye imani tuweze kushikamana kwa pamoja tuone kama kufanya sababu tatizo hilo tunasukumana nalo vipi kwa kumalizia shukrani zangu za dhati kwa mwheshimiwa mufti wa jamii ya kiislamu burundi pale ambapo ulisikia tu tatizo hilo kwa mara ya kwanza kule mwanzo nikizungumza na dada nani kisha kubishia hodi kukuona alinaambia nilipata barua ya mufti ya kiwango chake akinitumia kama pole mwanzo kabisa kule kwa hiyo tunamfahamisha mheshimiwa mufti ndio binti yetu huyo na mambo yake yamefikia ni hapo shukrani zetu za dhati pia kwa ndugu zetu madaktari akiwa dada yetu dr scola ambaye pale tanganyika hospital alikuwa pega kwa pega kwa na sisi bega kwa bega kuhakikisha namaatuazipata huduma awakaafaa pia shukrani zetu kwa ndugu yetu daktari zuberi masumbuko ambaye ndiye mawasiliano ya mwanzo kabisa e, kaisa na imani ya yangu kuwa tatizo hilo halitotushinda bado kuna waja wa allah subhanawataala wenye imani na wenye kuathirika na kujitupa kwa matatizo ya uwezao kila yule ambaye atajitolea Mwenyezi Mungu amuweke katika timu lile ambalo malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wananadi kila siku alfajiri inapopambazuka Allahumma aati munfiqan khalafa Mwenyezi Mungu mpe kila mwenye kutoa badala ya kile atachokitoa Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ندعوكم شيخ جمال صالح جمال إسلام تي في جمال إسلام تي